Odinga. Hii si vita ya Azimio, hii ni vita ya mwananchi Mkenya anauliza, je, pesa yangu iko wapi? Pesa ya kuteremusha gharama ya maisha ndio niweze kununua unga iko wapi? Kwa nini nilale njaa pesa yangu ikiwa imechukuliwa na majambazi? Kwa nini nife nikikosa dawa pesa yangu ikiwa mfuko wa majambazi? Kwa nini mtoto wangu akose kusoma pesa yangu ikiwa mfuko wa majambazi? Kama wa Kenya lazima tuseme enough is enough. Lazima tuseme enough is enough. Hii ni saa yetu ya kuambia serikali bandia mjiondoe wenyewe au wananchi wa muondoe. Na usitutishe. Wewe polisi uko na shida tu kama hawa wananchi. Hakuna. Asante. Halo. Hakuna. Hakuna unga ya polisi ya bei nafuu. Unga ile polisi ananunua ni kama ile mwananchi anafanya nini? Pesa ya polisi ya matibabu imeharibika. Sasa hawapati matibabu vile walikuwa wanapata. Wewe ofisa uko na shida kama hawa wananchi. Wacha tukutetee wewe ofisa, wacha tukutetee. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Hii ni wakati wa kujitolea. Hata wewe uko pembe zote za security agency, mimi najua uko na tabu ndugu yangu, dada yangu. Wacha tukutetee, wewe ni Mkenya kama sisi. Ukiona Mkenya mwenzako, wewe msalimie. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Nikimalizia, wawache kuita Kioni huko kwa Supreme Court. Mimi mwenyewe nimetaja mara nyingi tulishinda, na ni kweli tulishinda. Kama wewe unaamini hatukushinda, fungua saba. Saba ndio msema kweli.